For candidates with special needs, number six, Mwachofi Eonora Mukawaindi, DePaul Catholic School. Alipokuwa nilikuwa town, nikasikia jina, nikipita kwa barabara kwa duka, nikasikia Mwachofi Eonora, niliingia mbio, nikawaambia, huyo ni mtoto wangu. My name is Eonora Mwachofi Mukawaindi. I got 397. I thank God for everything. My education journey was not as easy as it is. There were ups and downs. There were challenges. But I thank God for my success. I thank God for my parents who have been guiding me through this journey to be where I am today. I thank God for everything. And I thank those who are supporting me. And we hope you will continue supporting me in my secondary education. And all will be well. I like to ask those who are able to help me, with my secondary education. And God will bless them. What do you want to be when you grow up? When I grow up, I want to be a doctor, an optician to help those with eye problems like me to get treatment. That will be number 8. I was so surprised. My education journey has not been as easy because of the eye problem. I've been undergoing treatment for the problem known as keratoconus. So I was to undergo a cornea transplant when I finish my LASIK studies, so that I'll get ample time to recover before I go and join Form 1. And the transplant has been held on for some time because of due to finance problems. And I hope if someone can help me so that I can get my medication before I join secondary school, it will be well. Those who would like to help me with the medication can reach my mom and will be guided on how to. Thank you. Kwa majina anaitwa Dorothy Moizinga. Eonora ni mtoto wangu wa kulea.
nilimchukua akiwa class 6 kama mamake ameaga dunia. Tukatembea jani ya matatizo huku na pale akiwa na shida ya macho mpaka ikafikia wakati hatakuwa na shida ya kwenda shule, haendi shule juu ya kwenda hospitali kila saa macho hivyo hivyo, lakini nashukuru Mungu kwa sababu at least saa hii naweza ona anaendelea afadhali, isipokuwa ako kwa process ya kufanyiwa cornea transplant lakini hatuna pesa. So naweza omba ule mwenye ananiona, mwenye ameona mtoto wangu amefanya vizuri, aweze kama anaweza tusaidia tupate pesa ya kupeleka mtoto atibiwe zaidi, juu mimi ningependa sana atimize dream yake. Anataka kukua doctor, optician, kwa sababu amepitia mambo mengi kwa ajili ya hiyo macho. So ana ile dream ya kutaka kuona akiweza kusoma vizuri anaweza hata saidia wengine wenye wako na shida kama yake. Sasa mimi nilishukuru Mungu na kusema ni asanti venye alinifanya mimi nikasikia furaha, nikasikia machozi kwa sababu ya vile nilisikia amekuwa top 10 Kenya mzima, kitu yenye sikufikiria wala siku imagine. Na sasa nimekuwa tu na challenge, lakini naendelea kuomba Mungu kwa sababu najua sina njia ingine. Mamake alikufa, kuna case tulikuwa tunafuatilia juu alipata accident. Sasa hakuna justice tumeona, so hata sasa tuko tu na tujui vile ataenda form 1. So kama mtu anaweza nisaidia kumfanyia jambo mtoto huyo, naweza furahi sana, naweza shukuru Mungu ili nione mtoto wangu akiendelea vizuri, akisoma kama wale wengine, kwa sababu najua watoto ni vile unaweza msaidia kimasomo ndio hata yeye aweze kutimiza dream yake. Kwa majina ni Benson Mwachofi Maganga, nitoka Voi Mwakingali, mahali inaitwa Mwaranginyi Intex. Huyu msichana nimeshukuru Mungu sana kwa sababu amemsaidia akaperform. Nilikuwa si expect kwa sababu ya shida yake ya macho. Tuliwacha na mamake December 2018. Aligongwa na bus, lakini hao watoto wakajipa moyo na ako na dada zake. Na alipo nisingeweza kuishi naye kwa sababu ni msichana, akakuja akashikana na aunti yake. Tukajikaza, hii macho ilitukost, maana tulinunua vifaa vingine kama 200,000. Ambazo hizo na kila mwezi tunalipia dawa ya karibu 20,000 kila mwezi. Lazima kwa sababu ya kusafisha hizo vitu. So tumeng'ang'ana, hata vile vitu tulikuwa navyo vingi tumeuza. Nilikuwa nafanya kazi na hoteli kama bawabu. COVID-19 ilipokuja, tukatupwa nje, tukaambiwa tungoje, pengine mambo huenda ikawa mazuri. Paka leo hatuoni matumaini sana, lakini tunaona Mungu akiingilia kati. Na tunaomba kama kunaweza patikana mtu yote anaweza tushika mkono, maana huyu msichana anataka awe daktari. Juu haya macho hayakumwanza akiwa mdogo, yalianza baadaye, ikaanza kugeuka, ikaja kubaki hili moja ndio linaona. So alikuwa tuna expect afanyiwe cornea transplant after this. Ni pesa ndio tunahitaji, tukipata msaada anashughulikiwa na aendelee na ndoto yake. Nilikuwa wapi Magoha alipokuwa? Alipokuwa nilikuwa town, nikasikia jina nikipita kwa barabara kwa duka. Nikasikia Mwachofi Elnora, niliingia mbio nikawaambia, huyo ni mtoto wangu. By the time nikija kupick tayari ashamaliza. Na lakini nashukuru Mungu, ilibidi nikaanza safari usiku huo jana jioni na nimefika asubuhi. Majina naitwa Mwalimu Boniface Maweo Wambua, ni mwalimu mkuu wa shule hii DePaul Catholic School, na pia mwalimu wa somo la hisabati na sayansi. Pia nimefuzu kufunza somo la Kiswahili. Kutokana na vile mwanafunzi mbora wa special need alitoka kwa hii shule, unafeel aje? Furaha sana, kwa sababu kwanza sikutarajia. Nilijua wanafunzi kadhaa wangepata alama 400 na wanafunzi wote wangepita. Lakini tangazo la
Professor Magoa ilikuwa ya kufurahisha kwa sababu kwanza hatukutarajia kwamba mwanafunzi angetajwa kuwa kati ya wale bora zaidi katika nchi. Kwa hivyo kwa hilo tunashukuru. Lakini pia imekuwa safari kwa mwanafunzi yule. Kwa sababu kabla tutambue kuwa alikuwa na shida, kwamba ana shida ya kornea ya macho yote mawili, alikuwa anaweka lens ndani ya macho ndio aweze kuona. Na ndipo sasa kabla ya registration ya Kcpe ndipo niligundua waziwazi, kwa sababu mwanafunzi yule angekosa majuma mawili bila kuja shuleni, hakuweza kufanya vizuri wakati mwingi akipewa karatasi zinazotoshana na maandishi ambayo yanatoshana na wale wengine. Sasa ndipo tuliamua kwamba tupate ripoti ya daktari na tukaweza kumsajili kuwa na low vision ili aweze kupata karatasi ambazo ziko modified, aweze kufanya kama wengine. Lakini pia kuongea na yeye, hakika pia tulimtafutia, kuna mwalimu wake speciali ambaye hakuwa anafunza hilo darasa, ambaye kazi yake ilikuwa tu kumumenta na kuhakikisha hajioni kuwa yuko tofauti na wengine. Okay. Yeah. Kwa hivyo katika darasa la class 8 alikuwa yeye alikuwa na special need peke yake. Walikuwa wawili haswa walikuwa na hiyo shida. Lakini yake ndio ilikuwa na shida, hata tulikuwa tunaomba tu asipate shida ya kutoona wakati wa mtihani. Mwachofi ni mwanafunzi pia ambaye anaishi na mama mlezi. Kwa hakika sijamjua baba kutoka wakati nije, lakini lile ninajua mama yake ambaye anafanya kazi ya salon, sio mama yake mlezi, kwa sababu mama yake biological aliaga. Kwa hivyo tumemjua mama mlezi kama mama yake. Na kulingana na vile najua, kwa sababu nimewajua kutoka waingie huko, wamekuwa wakitegemea msaada sana. Na mara nyingi ukisikia kilio cha mzazi, nina uhakika hata sasa hivi hatujaongea, lakini kuenda sekondari itakuwa muujiza mkubwa sana. Kwa hivyo ningependa pia kuwarai wahisani iwapo pia wanaweza wakasaidia huyu mtoto. Shule imekuwa ikiperform vipi? Shule imekuwa kwa miaka hiyo tunasema dipoli kwa at 5 kwa sababu umekuwa mtihani wa 5 wa kitaifa kutoka tuanze kufanya Kcpe. Na kutoka ya kwanza kuna rekodi ambayo imekuwa ikipiganiwa kila wakati, kwa sababu mwanafunzi wa kwanza mwaka wa 2017 alizoa alama 440. Na kila mwanafunzi katika hii shule amekuwa akipigana ili waweze kuvunja ile rekodi. Hawa wanafunzi wote ambao wamefanya vizuri walijiunga katika kikundi wanaita alumni. Actually the first group wanafanya KCSE this year. Na tuna matarajio makubwa sana. Kwa hivyo mnafuatilia wanafunzi wenu? Tunawafuatilia hata kuwatembelea shuleni, kujua jinsi wanaendelea. Na hiyo imekuwa imewatia motisha wale wako shuleni tayari. Na sisi ni shule ya Kikatoliki. Na pia jimbo kuu la Nairobi pamoja na ambayo imeshirikisha Nairobi County na Kiambu, wa
wana kitengo cha elimu. Kwa hivyo kupitia kwa Education Secretary ambaye ni Father Kiari ambaye anatuongoza, mara kwa mara huwa wanatunuku shule bora katika vitengo mbalimbali. Sasa tuzo hili tulipewa kwa kuwa shule bora. Shule bora ya Kikatoliki kwa kuzingatia ukuzaji wa values na pia kuwa shule bora zaidi katika activities za Kikatoliki. Kwa hivyo tukapewa hii trophy kwa mwaka huu. Wow. Tumeichukua mwaka huu. Na pia mkakuwa washindi. Tukakuwa washindi. Washindi. Asante. Mfanya vyema zaidi. Asante. Nashukuru sana kwa kuongea na wewe. Asante. Endeleeni kutia bidii. Asante sana. Kabisa. Asante.